Afande mumamua kutuua. Mkube, wale mchinga hapa. Hii serikali mumamua kutunyonga mutumalize saa kabisa. Nyonge geni. Si, fanye ni aje. Muuze hii Kenya, mutugawie pesa, tuwele tafute Kenya ingine. Juhi Kenya mali inaelekea, sioni faida. Sijiza ni kuambie. I'm quitting to be a Kenyan. Sijia ni kuambie kitu moja. Wata kwenye pointi kijana. Umeenda kumfui itasaidia na nini? Itasaidia na nini? Hakuna kitu wenye raia wakaita anakuja kuniambia mimi ni serikali na ndiko hapa. Unasikia? Ukitaka malalamisho mengine enda kwa ofisi ya serikali huko. Wacha nikwambie afande. Sasa hii tunamuka tu asubuhi, tunasikia mafuta imepanda bei. Ulikuwa unataka ishuke bei ndio upeleke wapi? Wewe fanya kazi wacha kulalamika. Cha mjinga hapa. Kwa nini sifanyangi kazi? Ufanye kazi. Wewe unanilipia ngare. Sasa unakuja kuniambia wewe unanilipia. Usinijaribu ndio wewe ndio unanipinga rent. Usinijaribu. Sasa hivi sio wewe. Tukwazua. Acha kunipoi. Sasa hivi tutaamka hivi tusikie mnaanza kututas kutu nini wao yetu. Tax wao yetu. Mundadi kututaxa hivi yenye tunua mambo matatu na mtabanya. Sasa hivi mambo matatu tuongezea. Sasa hivi kumbe hiyo mambo matatu ni kuongeza ushuru. Kuongeza mafuta. Na kutuibia. Hii serikali kumbe ni konma. Unajaribu kumbesha serikali ya zagayo vibaya. Hii serikali ni konma. Iko ni kitu gani? Tuliopatia kura mtu uwe. Kura, nilikuambia wewe upige kura. Nilikuambia upige kura. Sasa hivi tunasikia ati mapolisi hiyo pesa tunatoa tax wanaenda kujijua. Na nimesikia mnataka kurudi maandamano. Jaribu uone. Mimi nimeenda kwa nguvu. Nitakupiga. Afande. Unanigonga ngumi? Nimeenda kwa nguvu mzee. Afande unajiita kuwa mbaya. Acha nikwambie kitu. Nitakuvazua wazua. President of comedy amesema. Sijia, comedy gani? Mimi si president sai. Next week. Tuesday. Content imeisha kwa parliament. Next week Tuesday tuko parliament. Mzee uchinga yenu mtaona. Next week Tuesday. Leta maandamano yenu mtaona. Mimi nitakuwa hapo. Mimi nitakuwa hapo. Unasikia? Nitakuwa hapo. Utakuwa utafanya nini? Utajua tu. Unaona next week. Okay. Next week. Wacha kuniona. Tuesday. Very yani hapo kanto. 1 meter away. Zakayo tunamshukisha chini. Zakayo. Zakayo ni baba yenu. Zakayo lazima aende chini. Unasikia? Hebu toka ndoko nyuma. Serikali inatua. Acha mchinga hapa. Siki kidogo kidogo hivi mtaanza kukuja kwa nyumba za watu mnachukua pesa. Sikiza nikuambie kitu moja. Kama ulimi ushuru wewe ni mjinga na unastahili kuondolewa hiyo. Ushuru. Tulikupatia mambo magapi? Matatu. Ushuru hatujakata kulipa. Sikiza, songa huko. Ndakuma. Ndakuma. Hebu songa. Uniachilie. Ushuru nitakugonga kumfua. Usijaribu pata uko wewe. Utagonga kumfu. Ni metreni baraundi muneta maandamano nyuma. Ushuru kwa ni kumfu. Acha ujinga hapo. Acha nikuambie. Wacha nikwambie. Hebu songa huko. Niambie kama uko hapa 1 meter away from there. Kitanda baba. Hii serikali mali inaenda. Okay. Tutaitoa na fujo by force. Sasa kuna kitu kama kutoa serikali na fujo, kichana utaumia sana. Unasikia? Na wakati mnaenda maandamano mumfanye kitu kingine utaniona hapo. Unasikia? Sawa, tunaongojea. Tutarudi kwa game. Ile siku utawekwa ndani. Ile siku utawekwa ndani. Catch me, si unicatch. Catch me. Catch. Simu mwishini hadi kunikachi. Data evidence hapa. Mimi nitatetemesha hii serikali hadi kila kitu kiwe sawa. Unatetemesha? Sitalala. Una uwezo? Siwezi lala. Tutaungana na baba wa comedy next week on Tuesday. Very early. Sikiza. Tunaenda kuzukisha serikali. Simulishindwa. Mukashindwa kwa kura. Mukashindwa kwa maandamano kwa watu. Tulishindwa kura. Tulishindwa kura. Tulishindwa kura ama ni mulitukona. Tulishindwa kura ama mulitukona. Songa na huko, acha ujinga. Unajaribu kupigana na mimi? Nitakugonga karate moja. Nguvu moja imekutosha. Songa na huko. Unasikia? Don't try me. Acha tu nikuache. Don't try me, eh? I'll try you. I'm dangerous. Ni kuhurumia na kuhurumia sana kijana. Mimi neno la toroko. Eh? Si ungekuja hapa hivi. Wajana na serikali. Wajana na serikali. Liba konti. Liba konti. Liba ushuru. Pay tax. Hii serikali lazima nitutetemeshe. Kama raha mashina kututemesha, wananchi tutaenda kututemesha. Sikiza kijana, kuja nisimama hapo niweze unitetemesha.